Tushemania na haria,
na aria matari na nafadhi ya rukuo aria a family na arata itu ona utushemania na hau matiadhi kuna ni hale meku na tuwa rugama tuena mufuriwe haria ilo mkono haria tu kurugama na mufuri osio mwke na nigeza tumwe zereka mwke na wale mena agari na iti hulete onao marugame hau nigeza aga tuena nienda adwere nienda adwatatu nirendo umwe na mwke dungu kwa mwke otherwise tuwe mahaha tuwe tuwe tutagala haria tuwe tuwe kurugama o kioski haria getura ine Hantuwa rugamba mpuha mwendo kwetuwa masyaria Ikuwa the convoy ni huwa kurugama Ukuwa woko noto diye hondiye Mutu kivu yake noto wakini hali ya getu la ine buka ini haudere hanini Na waoma zote tuweze kuwa na stopova Chukaji kiru kikarengu Asante Eche mpuhuwa wae Ilemba kwa pili yako kwa yako Kwa imu wana inyawa wape Beno wa leto yune ya mwa uwe Jesu Kristo Wukabi tenugi ya kuu kia unene Hedine maa wa shine wao mwavi Mutuwa wa shokiria gado na kwa wotea Todwe wa igai Igai ule ya kota sheja gia mahinda yune mare mwave Tureta maali kwa yuma kumadweru Shokiria gado hindi shove Ona ni todu wa maa uwe mwave Na nikio wa shine wao mbanya wao mwavi Mutuwa wa shokiria gado Ona todo wa utu hemo tanya wa umuthi na nigeta tutide. Mukira gado ona gitiona woshi mwatani. Na no thank you todo wa mahinda maya makinyite nigeta tuambiriria rugendo. Rwa guthie kuhurukia papa witu. Twenye na moko ile ma kumwatani kuma mahinda maya ile mahinda mali atwiri kia igogona ria mathiko. Tuchimagara torana hamwe na ithwe. Tuheta ciaru gendo Nigeta tuthie na tukinye tuithayu Mifakwa yote ibele itu tuamini ya na mwoko ine maku Ona kwa taigo kwa na liyama likoregi diye na abdele Maudumashi ya mwote me mwoko ine maku Tueka fana za kame ina hinya ya murugo Jesu Kristo Na tuataka dhati utiri uru uu tukora ona hanimi Torugewe hamwe naibi Ugiro osho na ugiro kumio Toro ni mtu wake Jesu Kristo mwote ni witu Nikiotua hoya ona kwa shoki ya kato Asante sana mchungaji Kiruki na fraternity ya Mukoe tuwashukuru sana kwa kuwa kwa kuhudani. Thank you very much. God bless you. Shumashi, ni strong enough, eh? Kika kikia do makuwe, shumba ni chike?
Kwa